Sasa mjue hapa ni police station. Yeah. Na kuna kazi inaendelea hapa. Na tutaki ku interrupt na wao. Kabisa. Sababu lazima waendelee kuhudumia Wakenya wengine. Wengine. Bila sisi tumehudumiwa. Kabisa. Sisi tumehudumiwa. Maana yake mnakumbuka court ilisema vizuri wakili na chairman twende kwa police station. Tumeenda. You are there to comply with the court orders. Yeah. We have complied with the court orders. Yeah. We have told the we have cooperated fully with the police. Yes. And we are continuing and we shall continue to cooperate. Okay. Yeah. It is the duty of maintaining law and order. Law and order. Law and order. Hiyo ndio kazi yako kama mwananchi. Kabisa. Ya mwisho I'm going to go to the house. Thank you.
Okay.